Kigongo chetu cha kwanza leo kinaitwa Nowere. Na wataalamu wale wale Netflix. Ndio natusogezea hichi kigongo. Story fupi ya Nowere ni kwamba kuna jamaa alikuwa na familia yake, walikuwa wanataka kutoroka kutoka nchi yao Spain kwenda katika nchi nyingine, na njia walikuwa wanatumia ni kuzamia kwenye makontena ya mizigo. Wale mabaharia kama mabaharia wa zamani. Sasa bahati mbaya ni kwamba walipanda kwenye makontena mawili tofauti, na kontena aliyopanda mwanadada, ile meli yake kidogo ilipata dhuruba. Kwa hiyo ilipigwa na wimbi moja zito sana. Katika kupigwa na wimbi kidogo, unajua makontena alishake, kontena ambalo lilidondoka ndani ya maji ndio liko yuko huyo mwanadada. Na bahati mbaya hawakujua kwamba ile kontena limedondoka. Kwa hiyo unaweza kuvuta picha, yani katikati ya deep sea vina virefu alafu kontena limeenda chini. Shughuli ilianzia hapo lakini halikuzama. Lakini unataka kujua shughuli ilikuwaje, tafuta hiki kigongo kinaitwa Nowere. Lakini kigongo chetu cha pili kinaitwa Sound of Freedom. Ah, okay. Sauti ya uhuru. Sound of Freedom. Unataka kujua nini kipo humu ndani? Tafuta. Na wanaotusogezea hichi kigongo si wengine, ukiacha Netflix, lakini pia kuna kampuni nyingine ambayo inafanya vizuri sana, mimi naikubali, ambayo hawa ni Hulu. Tulionatoka kuwazungumza hapo awali. Ya, lakini kigongo cha tatu kinaitwa After Everything. Okay. Lakini hii ni final chapter. Hii inatoka kichapter, hii ni chapter ya mwisho. Okay. Na hii After Everything, kijana wangu Brown namwambia tu aitafute. Maana ni tunaita ni zile romantic movie ambayo ni nzuri. Ndo mambo yake kijana wangu. Kama ume request ni movie ambayo anakuambia sogea karibu hivi. Huongei sana. Huongei sana, ni movie yenyewe. Kwa hiyo inakurahisishia mambo. Vijana wanasema domozege. Unapata ile chombeza ukienda kununua chips unamwambia hebu niweke chombeza tomato vi chips kwa mbali. Pilipili kwa mbali, isiwe nyingi sana. Kwa hiyo Brown bwana, unasikia chombeza hizo zile. Mimi nipende tu kukiri kwamba everything lazima niangalie. Okay. Yeah, salamu na lazima nizifikishe kwamba mo bwana. Hivi vitu ambavyo ananishauri mimi, lengo sio kunishauri mimi. Anakutumia wewe kama mfano. Yani mimi ni kivuli tu nimesimama, lakini yeye lengo ni mshauri nani? Au uenda kuna watu. Kuna mtu anasikiliza mdouka ni texting. Bwana. Mimi nasikiliza. Kuna kigongo mola lazima akitaje. Mimi nimeambiwa hapa. Bwana. Lazima akitaje. Kigongo chetu cha nne leo kitakuwa ni the nun. Sehemu ya pili. Hii the nani wale wanangu wanaopenda horror movies. Okay. Movies zile sasa za kutisha. Mbona unajua weekend unaweza kaangalia movie mchana. Movie ya kutisha angalia usiku. Okay. Unajua movie ya kutisha mpaka nakutisha, maana wewe ndio umechagua kutisha. Maana ile stress movie unaogopa nini? Kwa hiyo the nani, lakini bonus nawapa Equalizer sehemu ya tatu. Okay. Ya mwamba Denzel Washington, moja kati ya wakongwe ambao mimi nikiwaonaga wapo kwenye kazi yoyote sina go swasi nao. Hivi ndo huyu ambaye tunamuona kwa mara ya mwisho Nani? Denzel, sio? Denzel Washington. Wanamuona kwa mara ya mwisho kivipi? Au una taarifa ya Denzel ambayo mimi sina? Sababu mpaka sasa hizi hii Equalizer 3 imetoka, lakini pia kuna project nyingine sijajua, lakini ngoja nitafuatilia nione kama kuna taarifa yoyote, lakini mpaka sasa hizi najua Denzel Washington bado mkongwe huyo yupo. Okay. Yupo kwenye game. Kwa hiyo leo ndo hiyo Equalizer, kaitafute the nani sehemu ya pili, lakini pia After Everything ya kijanangu Brown hapo, Sound of Freedom pamoja na Nowere. Okay. Hichi kifurushu ukiwa nacho, weekend yako itakuwa proper sana. Yaani itakuwa weekend moja ambayo imetulia. Lakini pia nawapa bonus ya kwa sababu tokea jana na leo kuna movie fulani imetoka 2013. Ya pili, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili katoka 2015-16 kama sikosei, Now You See Me. Okay. Moja kati ya movie ambayo inahusu magician, lakini ni issue za magic tricks na nini, lakini inafanya vizuri. Yani ilifanya vizuri na bado inaendelea kufanya vizuri. Ufundi uliotumika pale, akili iliyotumika kwenye kuandika script, lakini nimependa the way watu wanavyoiba kwa akili. Yani ni wizi flani hivi, unatumia akili, magic tricks za hapa na pale nini. Moja kati ya kuna yule mzee wetu Freeman, Morgan Freeman yupo mule ndani. Okay. Lakini pia Hulk Mark Ruffalo yupo mule ndani. Lakini kuna waigizaji wengine wa Kongo wengi wazuri wapo.